Kuna maandamano Kakamega. And this one should be for Oparanya. Oparanya, you are governor. Tulikubali your 10 years. You delivered what you delivered. Ukatuachia pending bill kubwa. Ukatuachia hospitali haijaisha. Ukatuachia mafungo haijaisha. Oparanya, go home peacefully. Ukija Kakamega kufanya maandamano, what you saw in Busia is nothing. Utaona ile hujaiona. Hakuna maandamano Kakamega. And that's our position.